بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تزيارة ليلو مدرسة يوانا ويتيما وسمشوا وياو فيلو ما شاء الله ناسي كونروكا فنغولا خلبزاو كوا فراهيشا نا فانزو سالي نيموك أهل القيري أهل الفضل كوكرانتيا أمريكا خانساهاني مو فيلو أتلانتا جورجيا نختوشاكوا نجمو أيو ما شاء الله na wana sawa muke oyom rabdiwe mujitu na msahila kafadhila za wana sibiani dibu yae na ayo mujitu na mundolela insha Allah wa ta'ala na mbadila furaha na khairi insha Allah na wana wa yatima shufanyize sawi yiko maanae nidhamu ya madrasa ni kisma ambili uvilua kismu albanina walbanat wanawake na wabjana masha Allah isa jina kwa wabjana na wanawake na awo wanawahaki na awo shitakuwapa insha Allah mbele lakini jina kwa pisa wabjana kuwapa na mana ya muke witu shitukulizo ka Atlanta, Georgia. Wafurahisha wana khalbizao, wafungula wana khalbizao. Na ye mujitu na msahila amradiwe, insha Allah wa ta'ala. Wanapuwa wana si lamna ili wabaya. Khalbizitu funga mene ya tima wanateseka. Kamu wako chiwa wene wanakulu kumasika. Khalbizitu funga mene ya tima wanateseka. Teseka kamu wako chiwa wene wanakulu kumasika onindala iwa wene sichina kutachina teka kisi wante chirutane amashta kuthalilika onindala iwa wene sichina kutachina teka kisi wante chirutane amashta Aya ni makumbusho simnyanya se yatima Ukorero chako kesho albaqida karima Aya ni makumbusho simnyanya se yatima Maisha siwo misho hisabuni na Mujitu na meka miaka mingi na mdora inshallah inakinenda na tarikhi lelo chisula ni mezi 15 mezi wa kenda 2021 ni munti wa arabia lelo mashima yatima humirisho madambi humarima yatima humirisho madambi humarima munti ni rabibi sizo chakusarota Wote kufani lazima Ita usaito ya wefanyi zote ndra mema kaima Sini wale yatima Mtume vitu chihimizo Sikhsaita mayatima Salileni Haye Fatah inshallah Mashallah mujiru na shitakabala inshallah na ye mama itu uko karka Atlanta, Georgia mujiru na mtakabala na mtila shkulu na ye na mzidila inshallah wa ta'ala na isache na kiingila karka kisma ya wanawake inshallah shitakinleta na video zao Mashallah ikwani wa hababi wa ntamini wote mahalani kocha kimpa salamu jina kantarajila kheri na munti pia munti wa arabia tarikhi mezi 15
mezi wa kenra 2021 chingile isa mahala wanawake amaz janash kitaba haba qismul banati mashallah na mujurna wa hafida na barshadini na wana wa yatima na madrasa ich bukhaito wapa musaada ya sisi tukuliza karkanti ya Amerika khansahani gowlu bilowa Atlanta Georgia na shtukulizo ni nani ni muke ahlul khairi ahlul fadli ahlul sadaqa mujitu nambarika muke oyo nampa afia dibu yae na mujitu mololela na hania yae tomolelo mujitu namtakaballa insha Allah wa ta'ala wanawe mujitu namfanyiliza bari insha Allah na isache na kanza tomola musaada ya Atlanta Georgia biidhnillahi albari na kismo ya wanawake na ayo shtakinonya insha Allah sasichi nakhtomolo masha Allah labuda na abo furaishowa wana wanaksomo kalamullahi wa kalamu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ujetomelo mujitu na mkabila katika mizani ya hasanati yake madama na kwa fikiri lo wana wa yatima yatima uje humizo humlizo ni karima chilo chencha daima asindul meni yatima asindul meni yatima Chako kesho albaqida karima Aya ni makumbusho simnyanya seratima Ukureno chako kesho albaqida karima Aya ni makumbusho simnyanya seratima Maisha siwa misho hisabu ni lazima wake nao shita kwa so mafatah nao jisamuji tu kishita kabala insha Allah wa ta'ala hai Amin ya rabbi amin mujuna shtaqballa inshallah mbujayitu china khambila nawe obladi yako mujuna kufanza bari dibu yawe nawe mujuna kondola na dua isomela inshallah wa ta'ala wa nasibiani tawana dhambi na koni wa sakhiri liana mtume sallallahu alayhi wa sallam diye chambilo nihu na harisowa ama hugargarowa kama dhaifu yinu kansahana nisibiani na kontra wana wa yao inshallah nawe china kulata hata kaapa ka Atlanta Georgia Tina khambila wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.